Na mbali na hayo ni kwamba tabibu mmoja wa watoto mwenye umri wa miaka 50 anayefanya kazi nchini Marekani ametoa wito wa ushirikiano kati ya vitengo vya usalama, makasisi na wakazi wa Nakuru kufadhili kituo chake cha kurekebisha watoto walio na uraibu wa pombe. Virginia Mwaura aliyegeuza nyumba yake ili kuwa nyumba ya vyumba vinne kuwa kituo cha kurekebisha tabia, lakini gharama ya kuwashughulikia au kuendeleza kazi hiyo imekuwa ya juu. Tizama. Hapa ni kaunti ya Nakuru. Pia kuna working poor intergroup. Uhamasisho dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya unaendelea katika nyumba hii kijijini Jawatho. Jengo hili linapaswa kuwa nyumba ya tabibu wa watoto vijijini ya Muuguzi, ila unywaji pombe haramu umetishia afya ya watu wengi katika kijiji hicho, ambapo wengi wao ni maswahibu wake, ndipo akaamua kuchukua hatua hiyo kuanzisha kituo hicho. And I continue doing it over and over again. I will open more properties in Joro. Kituo hicho kilichoko kitovuni mwa kijiji hicho kinaweza hifadhi watu 14 kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kulingana na viwango vyao vya uraibu, ushirikiano na hali ya afya. Mpango huo utawasaidia watu hao kupata ujuzi wa useremala, hususi masuala ya urembo miongoni mwa mengine. We'll be saving something for them for the head start. If we can help our people to exit in a career that they will benefit, it will be very wonderful instead of exiting them to the community and they go back to drinking. Nitakuwa mmoja wa ku advocate juu ya hii facility. Alisema ushirikiano wake na vyuo vya mafunzo vya Njoro, Nakuru na Dundori unalenga kuwasaidia watu 50 ambao watapata ujuzi katika sekta mbalimbali na pia watashauriwa dhidi ya kutumia dawa za kulevya. We have nurses, we have our doctors, we have clinical officers, we have registered nurse, we have our caregivers. Hiyo pombe ni ugonjwa. Na wakati tutaita hivi vijana hapa wataponya hiyo ugonjwa. Tabibu huyo ametoa wito kwa wahisani wema kumsaidia kukomeza uraibu wa pombe katika kijiji hicho. Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.